Mtazamaji, karibu katika channel hii ambayo tunatafakari neno la Mungu. Unaweza kutumia neno hili kulitafakari wakati mnapoenda kulala kama familia, au unapokuwa kazini unataka kuanza kazi, neno ambalo litakuongoza na kuleta uwepo wa Mungu katika ofisi yako, katika biashara yako, katika kazi yako. Dira ya channel hii na katika tafakari hizi ni kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 13 hadi 18. Maneno yenu yamekuwa magumu juu yangu, asema Bwana. Lakini ninyi mwasema, tumesema maneno gani juu yako na namna gani? Mmesema kwamba kumtumikia Mungu hakuna faida. Na tumepata faida gani kwa kuyashika maagizo ya Mungu na kwa kwenda kwa huzuni mbele za Bwana wa majeshi? Na sasa tusema ya kwamba wenye kiburi ndio wenye heri. Naam, watendao uovu ndio wanaojengwa. Naam, wamjaribio Mungu ndio wanaoponywa. Ndipo wale waliomcha Bwana waliposemezana wao kwa wao, naye Bwana akasikiliza, akasikia, na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake kwa ajili ya hao waliomcha Bwana na kulitafakari jina lake. Nao watakuwa wangu, asema Bwana wa majeshi, katika siku ile niifanyayo. Naam, watakuwa hazina yangu hasa. Mimi nitawaachilia kama vile mtu amwachiliavyo mwanawe mwenyewe amtumikiae. Hapo ndipo mtakaporudi, nanyi mtapambanua kati ya wenye haki na waovu, na kati ya yeye amtumikiae Mungu na yeye asiyemtumikia. Unaweza ukaona jinsi gani Mungu anataka kukuonyesha kwamba ni muhimu sana kwako uweze kupambanua kati ya yule anayemcha Mungu kweli kweli, kati ya yule anayemtumikia Mungu kweli kweli na yule ambaye hamtumikii. Katika macho ya kibinadamu, ukiona mwanadamu mwenzio amefanikiwa lakini hamchi Mungu, hamtumikii Mungu, unajisikia vibaya. Unasali, unaomba, unatoa zaka, unatoa sadaka, unakwenda kwenye ibada mbalimbali katikati ya wiki, lakini huoni mambo yakibadilika katika ndoa yako, katika familia yako, katika kazi zako na uchumi wako kwa ujumla. Jana wale ambao wamesikiliza sehemu ya 4, nimeahidi kwamba leo napenda nikwambie kwamba Mungu ana ratiba ya kukuletea mafanikio ya kutimiza haja za moyo wako, kwa sababu Mungu amesema anafurahia kutenda yaliyo mema kwa watu wanaomtumikia. Ni jambo la msingi ufahamu kwamba Mungu ana ratiba, na hili tunaliona wazi kabisa katika kitabu cha Isaya sura ile ya 49 mstari ule wa 8. Kitabu cha Isaya sura ile ya 49 mstari ule wa 8, kuna maneno yanayosema hivi: Bwana asema hivi, wakati uliokubalika nimekujibu, na siku ya wokovu nimekusaidia. Nitakuhifadhi, nitakutoa uwe agano la watu hawa, ili kuinua nchi hii na kuwarithisha urithi uliokuwa ukiwa. Inawezekana uchumi wako umekuwa ukiwa, ndoa yako, mahusiano yako yamekuwa ukiwa. Haya yote Mungu anasema ni ratiba zake. Sasa ukitaka kuzijua ratiba hizo na ukazifuata, lazima ujenge ukaribu na Mungu. Usipojenga ukaribu na Mungu, itakuwa shida sana. Na ukaribu huu sasa hivi unaujenga kwa unasikiliza neno la Mungu. Sasa Mungu anasema hao watakuwa watu wangu, kwenye Malaki pale, watakuwa watu wangu, nitawabariki, ili uweze kutambua tofauti kati ya yule mwenye haki na yule asiye na haki. Kwa hiyo Mungu anataka ujue kwamba kuna faida katika kumtumikia Mungu, katika kumtafuta Mungu, katika kumuomba Mungu, katika kutoa zaka. Kuna faida, usitoe zaka, sadaka, ukaenda kanisani bila kuona faida yake. Mungu anasema kwamba nazo taratibu. Asa, ninazo taratibu. Taratibu hizi huwezi ukazipata kama huna tabia ya kutubu dhambi, kama huna tabia ya kusoma neno la Mungu mara kwa mara. Kwenye kipindi cha 3 katika channel hii nimesema kwamba asiye na tabia ya kutubu dhambi, asiye na tabia ya kusoma neno, hata maombi yake ni chukizo mbele za Mungu. Sasa leo nimekuambia Mungu anayo ratiba, na hii ratiba utaweza kuipata kwa makini zaidi pale ambapo siku zote usikubali kuyumbishwa ndani ya moyo wako. Mwangalie Mungu kwamba Mungu amesema atanibariki, lazima atanibariki, kwa maana imeandikwa kwenye Waebrania 11 mstari wa kwanza, imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo ambayo yanaonekana. Imani ni kuwa na hakika kwamba Mungu amesema na itafanyika. Tunamuona Ibrahim
kitabu cha Warumi sura ile ya 4. Warumi sura ile ya 4 kuanzia mstari wa 18. Ibrahim, Warumi 4:18. Naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi, kama ilivyonenwa, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani, alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri wa miaka kama 100, na hali ya kufa ya tumbo la Sara mke wake. Lakini akiona ahadi ya Mungu, hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani, akimtukuza Mungu, huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoyaahidi. Warumi 4:18 mpaka 21. Unaweza kuona alikuwa na hakika. Aliangalia ahadi ya Mungu. Mungu amesema kwamba nitakufanya kuwa kichwa na wala sio mkia. Nitakubariki ili uweze kuwa baraka kwa watu wengine. Unahitaji kubarikiwa. Angalia kwamba Mungu ana ratiba. Kwa hiyo usibabaishwe na unavyoviona. Kama mbona mambo yangu hayabadiliki? Mbona hali inaendelea kuwa? Haijalishi napita muda gani, wewe umeumbwa uishi milele na Kristo Yesu. Na kama umeumbwa uishi milele, basi tambua kwamba Mungu ana makusudi na lile ambalo unalipitia. Kuna kitu fulani nataka ajifunze. Kwa hiyo usiwe na kiherehere kama nataka nilifike haraka. Na usiwe na kiherehere, muangalie Mungu, kwa maana hata Yesu naye alifanya hivyo hivyo. Tumalizie kwa kuangalia Waebrania sura ile ya 12. Waebrania sura ile ya 12. Waebrania sura ile ya 12 kuanzia mstari wa kwanza. Sikiliza maneno haya. Basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake alistahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Amewekewa furaha mbele yake, umewekewa furaha mbele yake. Muangalie Kristo aliyoyapitia. Yeye ambaye ndio mwanzilishi na mkamilishaji wa imani amesema kwamba njooni kwangu nyinyi nyote wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jifunzeni kwangu nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Anasema jifunzeni, kwa hiyo jifunze kutoka kwa Kristo Yesu, uzione baraka zikianza kuja kwako. Kama vile giza inavyobadilika na kuwa mchana, au usiku unabadilika unakuwa mchana, sawa, kadhalika ni taratibu Mungu ataitimiza ratiba yake. Asante.